Naam. Naam. Nipo tayari. Aya. Haya, msikilizaji wa 90.7 tayari ni saa 3 kamili, na kwa hivi sasa tunakwenda kusikiliza kuhusiana na masuala ya afya, ambapo hapa ndani basi sisi tunafahamu kama afya leo. Naam, mtangazaji, asante sana kwa kunikaribisha tena katika kipindi. Ni siku nyingine tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa pamoja hivi, na washukuru pia wasikilizaji wote wanaoendelea kusikiliza kipindi. Karibu sana. Asante, asante. Labda kwa leo ningependa tuzungumzie, jana nilipata swali moja, ulinipatia swali moja. Ili swali lilitoka kwa msikilizaji wetu anaitwa Choire Chidundo kutoka Manyara. Aliuliza kwamba vipi nikiwa nakula huku najisikia kunywa maji? Hiyo inakuwaje? Sasa kutokana na swali lake nikaona ni vema basi leo tukazungumzia masuala ya maji ambayo tuliyagusia kidogo jana kama tu sehemu ya pointi moja. Basi leo tuzungumzie unywaji wa maji kabla ya chakula au na baada ya chakula, muda mzuri wa kula wa kunywa maji kulinganisha na chakula, kwa sababu hata katika dawa huwa kuna muda mzuri wa kumeza dawa. Unaweza kaambiwa unywe katika tumbo likiwa halina kitu, au unywe ukiwa umekula, au ule chakula unywe na dawa. Baadhi ya dawa zinaenda hivyo. Ndio, labda kama kabla hujaendelea tu nimwambie msikilizaji kwamba na nafasi ya kushiriki hapa kwa kile ambacho mtaalamu wetu atakwenda kukizungumza. Unatuma ujumbe wako mfupi kwa swali lolote lile ambalo utalipata, basi utalituma hapa kupitia 0624645759 kwa lile swali ambalo unahisi unataka kumuuliza mtaalamu wetu, na moja kwa moja atakwenda kulijibu. Kwa hiyo liandike mapema kabla hatujatoka naye hewani hapa, basi aweze kujibu swali lako. Tutumie kupitia 0624645759. Sasa tunaweza kuendelea. Asante sana. Sasa ili kuelewa vizuri ili swala vizuri, tungeangalia labda sayansi iliyo nyuma ya hili jambo. Kikawaida mtu unapokuwa umekula chakula huwa mwili unahitajika kukimengenya kile chakula. Lakini kile chakula kina maji kidogo sana ambayo kimetoka nayo mdomoni, ambayo tunaita ni mate. Sasa ili chakula kiweze kumengenywa huwa inahitajika kiwekwe katika hali fulani ya ujiuji au maji maji hivi. Kwa Kiingereza wanaita chyme. Sasa tumbo linachokifanya huwa linatema maji yake, au tuite juisi, sio maji, ni juisi. Ni juisi ambayo inaweza ikafikia lita 1.2 hadi lita 1.5. Linatema hiyo juisi katika kile chakula ili kukifanya kuwa katika hiyo hali ya ujiuji. Lakini kinachotemwa sio maji tu, na sio maji tupu. Ile maji au juisi, tuite juisi, ni kitu kizuri kuita juisi, ni mchanganyiko wa mambo mengi. Huwa inakuwa na maji, inakuwa na tindikali, lakini pia inakuwa na chumvi chumvi mbalimbali, sodium, potassium, yani ni mchanganyiko fulani hivi ambao unakifanya chakula kiwe katika hali ya kumengenyeka kwa urahisi. Na pia inakuwa na vimengenya mbalimbali kama pepsin, trypsin na vitu vingine. Kwa hiyo kile kitendo cha chakula kufanywa kuwa maji maji ni kitendo cha kiasili kabisa. Chakula chochote huwa kinatakiwa kifanywe kuwa kama ujiuji ili kiweze kumengenywa. Sasa hili swala linaweza likampelekea mtu kujisikia kunywa maji kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni mazoea, labda kwamba mwili huwa unakuaga na kumbukumbu zake, yani huwa unakuwa na kumbukumbu fulani hivi kwamba napokula chakula huwa nahitaji kiwe na maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mazoea, ukishakula chakula basi unasikia kakiu fulani, unatafuta maji. Hiyo inaweza ikawa ni ndivyo ambavyo umekuwa unaona na unafanya. Kwa hiyo kuna kama mwitikio wanaita, kwamba ukiona kitu fulani kinapelekea kitu kingine. Kwa sababu ni kweli, baada ya hapo kuna maji yatatoka mwilini kwenda kukiyeyusha kile chakula. Kwa hiyo kuhisi kiu ni kitu cha kawaida kwenye hilo jambo.
Lakini pia pili inaweza ikawa ni ukavu wa kile chakula au kile chakula kinaweza kuwa na chumvi nyingi. Tumbo litachema kiwango cha maji kulingana na chakula chenyewe kilivyo. Kama chakula kina maji maji mengi, labda tuite kama mchemsho hivi au supu au nini, lazima tumbo liteme maji kidogo tu ambayo yatakuwa na hiyo juisi yake ya kumengenya. Lakini kama chakula ni kikavu, hapa kwa mfano tuzungumzie chakula wali kama chipsi. Wali maharage, naona maharage yana mchuzi, yana maji. Tuzungumzie kitu kama chipsi. Na ni mara nyingi kweli ukishakunywa chips, ukishakula chipsi, basi unajisikia kama upate na kasoda hivi. Ndiyo. Kwa sababu au maji, kwa sababu chipsi kwanza ni kavu, halafu ina chumvi. Ule ukavu ni pale ambapo unapokuwa umeweka chips unasikia ile chwa kama ni maji yanatoka yale. Ukae ukijua kwamba unapokuwa unaichemsha vile kwenye mafuta ni maji yanazidi kuondoka. Kwa hiyo ni chakula fulani ambacho ni kikavu. Kwa hiyo mwili unaweza ukakipokea kile chakula ukatema lita 1.2 ukaona bado ni kikavu. Ukatema 1.5 ukaona bado ni kikavu. Ukatema hadi lita 2 za hiyo juisi bado ndo ikaona kwamba sasa kimelainika. Kwa hiyo yale maji yanakuwa yamepungua mwilini. Sasa hapo msikilizaji, naomba kitaalamu au kisayansi tunasema kwamba hii tumbo, njia ya tumbo yote kutokea mdomoni mpaka mwisho ni nje ya mwili. Kwa hiyo unapotoa maji mwilini, yani kwenye damu au kwenye tishu za mwili, ukaiweka tumboni, ni kama vile umeyapoteza nje ya mwili. Kwa hiyo mwili uta sense tu kwamba nina kiu, utahitaji kuongeza maji. Kwa hiyo ya ukavu wa chakula imekaa hivyo. Lakini kitu kingine ni labda umekula chakula ambacho kina viungo vingi vingi au viungo vikali, kwa mfano vipilipili, sivijui majina, wanafahamu wapishi. Viungo gani kwa mfano, ndugu mtangazaji? Viungo ambavyo vinaweza kuwa vikali kwenye chakula. Pilipili. Pilipili, lakini pia kuna tu vitu twingine ambazo tunasababisha. Tangawizi. Tangawizi hivyo. Hata kitunguu maji pia ni kikali. Hata kama umesha kikaanga. Okay. Okay. Lakini vipi kuhusu tangawizi, adai vitunguu saumu? Yeah, viungo mbalimbali. Kama hizi, kuna hizi zinaitwa piko, mango piko naonaga. Yeah. Au chili sauce, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwili unahisi kwamba nahitaji neno kudilute, sijalipata Kiswahili chake kizuri. Nahitaji kukiyeyusha hiki chakula kiwe katika hali fulani laini. Kwa hiyo natema maji mengi zaidi, kwa hiyo yanapungua mwilini, unahisi kiu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Na hizo zinaweza kuwa ni sababu. Lakini kuna hasara za mtu kunywa maji sasa, yani kutii hiyo kiu kwa wakati huo. Hasara zake ni kama tulivyozungumzia, ni kwamba unapunguza ukali wa ile juisi. Kwa sababu kumbuka, utakapokunywa wewe maji, yale maji ni maji tu. Yani hayana utindikali wowote, yani sio asidi, sio bezi. Ila yaliyotakiwa kutemwa na mwili unge balance wenyewe kwamba tunahitaji tindikali kiasi hiki, tunahitaji chumvi kiasi hiki. Kwa hiyo maji utakayoyanywa yatakuwa tu plain, yanaenda kuyeyusha ule ukali wa juisi yako ya tumboni. Kwa hiyo hiyo tu ndo shida pekee. Lakini pia inaweza ikasababisha kuongezeka kwa utindikali tumboni. Sasa hili limekaa kinamna hii kwamba unapokuwa yani maji yanapokuwa yametolewa na tumbo, huwa yanahitajika tena baada ya hapo yaendelee kufyonzwa, kurudishwa tena mwilini, kuanzia pale pale tumboni mpaka kwenye utumbo mwembamba. Sasa mwili una namna fulani, kama umeshasoma nimetema lita 1.5, kwa hiyo nitafyonza lita 1.2, ila kumbe kuna maji mengine yaliongezeka. Sasa ukija ukayarudisha, unabakiza maji mengine pale ambayo yanakuwa na tindikali. Ndio hapo sasa mtu anakuwa anaanza kusikia vitu kama kiungulia, kwamba asidi imezidi tumboni. Ni kwa sababu imebakia pale, sasa imeanza kupanda juu, kwa sababu hesabu za mwili hazijakamilika. Kwa hiyo kuna hizo shida. Unaweza ukapunguza ukali wa juisi, lakini pia unaweza kusababisha hata
utindikali kuzidi tumboni na kuanza kupanda sasa kuja juu, yani uwiano unakuwa umeparanganyika kinamna fulani. Okay. Sasa cha kufanya katika hali kama hizo ama kuweza kuzuia vitu kama hivyo ni unaweza ukaweka tabia ya kuwa na maji ya kutosha mwilini, yani unakunywa maji ya kutosha. Hii unaweza kaanza labda asubuhi unakunywa maji ili mwili uwe na maji ya kutosha. Hata kama kitaalamu hapo unatakiwa unywe maji kiasi gani? Kitaalamu wanasema maji, sasa hapo tukienda kitaalamu zaidi kuna kitu kinaitwa personalized medicine. Yaani kila mmoja ana kiwango chake cha kunywa maji. Imewekwa sentensi moja tu kwamba kunywa maji kiwango ambacho kitafanya mkojo wako usiwe na rangi. Hayo ndo maji ya kutosha kwako. Kwa mtu binafsi. Kwa hiyo lile swala la kuambizana tu glasi 8 au lita 2 au lita 5 halimfai kila mmoja. Unaweza kaa huko Morogoro kuna joto sana ukahitaji lita 3, lita 5. Naweza nikawa Mbeya kuna baridi nikahitaji lita 2 au 1. Kwa hiyo kiwango cha maji unakipima kwa kuangalia mkojo unaotoka una rangi gani? Isiwe na rangi, usiwe mkali namna hiyo. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unaweza kulingana na umbo lako na mwili wako unaweza kunywa glasi moja ya maji, glasi 2. Kwa wale ambao wanashindwa huwa inashauriwa hata ukikamlia kindimu kidogo au kilimao kinakupa ile hamu ya kula. Hapo kabla hujafika mbali umesema kutokana na umbo lako. Kwa hiyo kwa mnene anakunywa maji mengi na mwembamba anakunywa machache. Inaonyesha hivyo. Ukitazama unywaji wa maji katika mtu ambaye ana mwili mkubwa na mwenye mwili mdogodogo wanatofautiana. Yule mwenye mwili mdogo anaonekana kutumia maji kidogo zaidi kuliko ambaye ana mwili mkubwa. Sawa. Naam. Sasa pia unaweza ukafanya kuepuka vyakula vikavu au kutokana na kuvitambua unaweza ukafanya tuseme kama kubalance. Kama una chakula ambacho ni kikavu basi pembeni unakuwa hata na supu. Supu inaweza ikawa ni hiyo ya nyama au supu ya mboga mboga, kuna utaalamu wa kuitengeneza. Kwa hiyo ukiona una chakula kikavu labda umekaanga nyama yako safi au unahakikisha basi unakuwa na supu pembeni ili kuweza kuendana nayo iweze isiwe kavu tu moja kwa moja. Nasisitiza swala la supu kwa sababu tofauti na hivyo hisia zitakutuma aidha kunywa maji ama kunywa soda ambayo inakuwa ni mbaya zaidi. Na hata kama ukitumia supu haihesabiki kama maji kwa sababu ukiangalia ni kama chakula pia, ni cha moto, ni namna hiyo. Kwa hiyo unauyanisha kisiwe cha baridi sana. Lakini pia jizoeze kunywa maji nusu saa kabla ya chakula. Wewe umekunywa maji, kwa mwili una maji ya kutosha. Hata kama utasema lita 1.5 hiyo, 1.5, hautapungukiwa mwilini kiasi cha wewe kusikia kiu. Lakini pia unaweza ukanywa maji saa moja baada ya chakula. Ukiona umesikia ka kiu, kavumilia tu kidogo. Kiu saa moja sio nyingi sana kuweza kunani. Basi wanasema kiu inakata baada ya muda. Baada ya muda inakata. Yaani pale ambapo tu maji yamepungua chwap, basi mwili unatumiwa taarifa kwamba maji yamepungua, unahitaji maji. Sio lazima uitii pale. Kwa hiyo ukikaa baada ya nusu saa unaweza ukanywa tena maji. Ila wanasema elimu ni nguvu, yani knowledge is power. Kama ukijua we mwenyewe kwamba nimekula hivi vitu vyote ni vikavu, hata kama nikipata nusu glasi haitaenda kuathiri. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, lakini ukae ukijua kabisa kwamba kadri unavyozidisha maji wakati ule yale hayajapimwa na mwili. Kwa hiyo unaweza kusababisha mparanganyiko. Labda sijaongelea kitu kimoja ambacho kwenye hasara mtu anaweza ukasema kwamba kwani shida iko wapi? Kuna tatizo moja, mtu unaweza kukuta mdomo unakuwa unatoa harufu mbaya. Swala la kuzingatia kwenye utaratibu wa kunywa maji. Mdomo kutoa harufu mbaya kuna mawili. Unaweza ukawa unatokea kwenye kinywa au unatokea tumboni ile harufu.
Sasa hii ya kutokea kwenye kinywa ni rahisi tu, ukipiga mswaki imekwisha. Lakini kuna lile tatizo unakuta mtu unapiga mswaki lakini bado ile harufu ipo. Unapiga mswaki bado ile harufu ipo. Kumbe ile harufu inatokea tumboni. Sasa tumboni inakujaje? Ni pale ambapo chakula kinakuwa tuseme kwa neno moja kinachacha tumboni. Yaani badala ya kupita kwa haraka ule muda kipite kichakatwe kiondoke tumboni kiende kwenye utumbo mwembamba, unakuta kinasumbuka muda mrefu pale tumboni, kwa hiyo kinaanza hadi kuchacha. Ndio maana unakuta ile harufu inakuwa inatoka. Sasa moja kati ya sababu ni ili ili la kunywa maji wakati wa chakula. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo ambayo yanaweza yakakupata na yakasumbua kutokana tu na kutokunywa maji kwa wakati sahihi. Ukiweza kujizoeza kunywa maji asubuhi ni jambo zuri sana. Yaani yaani katika tabia nzuri au tabia njema ambazo unaweza kuzifanya kwa ajili ya afya yako ni kunywa maji asubuhi. Kuna faida nyingi sana katika kufanya hivyo. Unapokunywa maji asubuhi wanasema una set ile siku, inakuwa sasa katika modi ya kiafya. Unakuwa tayari una maji mwilini, you are hydrated wanasema. Kwa hiyo siku nzima hiyo utaenda modi zako zinaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri na utaendelea kunywa maji mengine namna hiyo. Na kwa umesema unakunywa kutegemea na umbo, kwamba mtu mnene ni tofauti na mwembamba, labda kwa kiwango cha chini zaidi, yani labda kuna wastani kwamba angalau kwa asubuhi unywe maji kiasi gani? Angalau. Hilo swali mtangazaji, unaweza kalijibu tu kwa kuweka namba fulani kwamba lita mbili, lita moja. Lakini mtangazaji, naomba tusikiane katika hiki jambo kwamba ili jambo kwamba kiwango unachokihitaji kinatofautiana hata kwa huyo mtu mmoja. Yani ni mtu mmoja huyo huyo, kwa siku ambayo labda kuna jua kali utahitaji maji mengi zaidi, kwa siku ambayo uko kwenye baridi utahitaji maji kidogo zaidi, kwa siku ambayo unafanya kazi ya kutoa jasho, unafanya mazoezi, utahitaji maji, kiwango kitaongezeka. Siku ambayo umetulia tu hivi ndani unapigwa kiyoyozi, utahitaji maji, kiwango kimepungua. Kwa hiyo naweza nikasema namba kwamba ni lita mbili mpaka lita tano. Siwezi nikasema ile namba moja kwamba kadhaa. Kwa hiyo cha kupima ni hicho tu ambacho walishafanya wakaona kwamba kwa kweli katika hili swala hiki ndo kinaweza kikatuelekeza vizuri kwamba unakunywa maji alafu unaangalia rangi ya mkojo wako. Ukitoka kukojo ukaona kwamba mkojo mbona umekuwa wa njano, basi ukirudi unafika unachukua glasi yako ya maji moja au mbili unakunywa. Ni namna hiyo. Tukushukuru sana dokta. Asante sana. Nashukuru, nadhani nimejibu swali la Choere Chidundo kutoka Manyara. Na wakaribisha wasikilizaji kuweza kuuliza swali lolote lile, iwe ni kwa mada ya leo au swala lolote ambalo la kuhusu afya tukaweza kulijadili.